Naitwa Dickson Job, ni mchezaji wa Young Africans, pia ni mchezaji wa timu ya taifa. Kwa upande wangu, kama nitashinda kiasi hichi cha shilingi bilioni moja, nitatuliza kwanza akili yangu, pia nitaangalia biashara gani nifanye, kwa sababu mimi kama kijana pia nimezaliwa katika familia ya wafanyabiashara. Nitakuja nitawekeza asilimia kubwa pesa zangu katika ufanyaji wa biashara ili kuweza kukuza kile kiasi ambacho ninacho na kuweza kupata faida kupitia kile kiasi ambacho nimeweza kushinda. Sport Pesa, make it count.